Sasa tukiona kwamba inabadilishwa kwa shilingi 124 kwa dola moja, ina maana kwamba sarafu ya Kenya imeendelea kudorora? Ndio, inamaanisha kama labda mambo yapi yanasababisha? Ndio, so ukiona ni kama bei ya kawaida. Leo ukienda kwenye duka uone unga ilikuwa 100 ama 80 na sasa unga iko 120, inamaanisha kuwa unga umepata bei. Kwa hivyo kama vile tulikuwa mwisho wa mwaka, unaona shilingi iko 116, 117, na sasa iko 124, you know, 123, inamaanisha bei ya shilingi ya Kenya, bei ya dola imeenda juu. Unahitaji shilingi mingi kununua dola. Sasa mtu anauliza haya mabadiliko ni kwa sababu ya nini? Kuna ile kitu tunaita kwenye biashara ya kawaida demand and supply. Wale ambao wananunua na wale ambao wanauza. So inamaanisha ukiona dola imekuwa juu zaidi kama ni bei, inamaanisha kuna watu wengi zaidi ambao wanahitaji dola. Kwa hivyo demand ikienda juu, nayo bei inaenda juu. Ama inaweza kuwa kwenye supply, labda dola zimekuwa chache kabisa kwenye market. Na kwa hivyo kama jambo lingine tu lolote, vitu zikikuwa ndogo kabisa kwenye market, nayo bei inapanda. So tukiangalia hao mambo, so wacha tuangalie na demand, demand side. Kuna zile vitu ambavyo vinafanya, you know, demand ya, you know, dola ama pesa za kigeni inapanda. So unaangalia moja kabisa ni kama kuna vitu mna import. So kama zimepanda bei, so kama sasa hivi unaona kuna ile vita ya Russia na Ukraine, kuna mambo ya wheat, ngano na other food products ambavyo tunanunua kutoka nchi za Ukraine na Russia. Vita vilipoanza, tumeona bei ya hizi vitu kama ngano imepanda juu zaidi. Na si Kenya peke yake, ni katika ulimwengu mzima, kwa sababu Ukraine na Russia wanauza hizi vitu na wana supply kwenye ulimwengu. Ina maana pia labda tunaathirika zaidi kwa sababu sisi tunanunua sana kutoka nje. Ndiyo, tunanunua sana kutoka nje, lakini bado kuna ile unajua kwenye economics ama, you know, somo la ekonomia tunasema, kuna mambo mingi yanakuja yote pamoja. So kuna mambo ya kununua nje zaidi, maybe kutoka Russia na Ukraine. Kuna mambo ya interest rates. Unaona ile interest rate ambayo kwenye katika market. So, acha nikupatie mfano. Kumekuwa na a lot of investors, sijui waitaje na Kiswahili. Investors, wawekezaji, wameleta dola zao kwenye Kenya ili wakaekeza Kenya. Lakini ambacho tuliona mwaka uliopita wa 2022, kulikuwa na interest rate kwenye Amerika zikaanza kuenda juu. Unakuta wawekezaji vile ambavyo interest rates zilianza kwenda juu kwenye nchi yao Amerika, wakaanza kutoa dola zao Kenya wakizirudisha kwenye nchini mwao. Ni kumaanisha hizo dola zikapungua kwenye nchi yetu, na kwa hivyo bei ya dola ikaenda juu kwa sababu dola zimepungua kwenye nchi. So kuna mambo ya interest rate, kuna mambo kama hiyo ya vita ya Russia Ukraine, kuna pia ulimwengu bei ya mafuta. Bei ya mafuta ni jambo kubwa kabisa ambalo lina affect exchange rate ama bei ya sarafu. So haya mambo yote ya yakikuja pamoja, hayo ndio yana decide ama kuamua bei ya dola ama ya pound ama ya euro kwenye soko hili. Na labda hali kama hii kwa sasa ni swala ambalo labda kama taifa linaweza zikashughulikia kivyake ama ni jambo ambalo la kimataifa? Tunaweza shughulika na, na kuna, you know, institutions ambazo, you know, katika nchi ndizo ambazo zina, you know, uwezo mkubwa wa kusaidia hivyo. So kwanza kabisa ambavyo wengi wetu tunajua, tuna Central Bank of Kenya. Na wao ndio wanasaidia sema a lot of the importers, hao ambao wanahitaji dola zaidi, wana supply the market. Yani wanapeana dola kwenye soko. Na Central Bank wana provide dollars kwenye market kama tulivyoona last year, ambavyo kulikuwa na, unaona, tunaona different organizations kama hao manufacturers ambao wanatengeneza vitu wakisema hawapati dola kwenye ku make sure ama kuhakikisha kuwa kuna hizi dola kwenye soko la sarafu. Kwa hivyo wanafanya hiyo kazi, na mtu anaweza shindwa kwa nini benki kuu,
na ni kwa sababu kwenye law wamepewa hiyo kazi ya ku provide foreign reserves ama pesa za kigeni kwenye soko hili. Kwa hivyo dola zikienda chini wanaeka dola mingi kwenye market. Lakini bei yenyewe ya sarafu inakuwa determined ama bei hiyo ambayo ina bei yenyewe ni sababu ya demand na supply ambayo yenye iko kwenye soko. Jambo la pili ambalo another institution iko na kazi kubwa ni serikali kuu na especially National Treasury, because hao ndio wanalipa deni ambalo Kenya liko nalo. Ambalo hiyo deni si ya pesa za Kikenya. Kama tuko na deni tunafaa tulipe kama Eurobond ama kuna deni tumechukua kutoka China. Hao ndio wanalipa. Ni kumaanisha kila wakati ikifika ni kama ile deni tutalipa 2023, ile siku ambayo tutalipa inamaanisha hizo dola zitatoka kwenye market. Na ni kumaanisha bei ya shilingi ama bei ya dola itapanda. Kwa hivyo kuna hizo institutions, benki kuu na pia serikali through National Treasury. Kwa hivyo ina maana hata kama taifa tunapoendelea kukopa, ina maana pia tunatarisha thamani ya sarafu ya Kenya. Lazima ina affect ina affect bei ya sarafu. Lakini pia ambalo wanaangalia zaidi ni the amount ama the amount of debt. Sijui ni itaje deni ambalo tuko nalo. Kwa sababu ni kupatie mfano, tuseme wewe ni serikali ya kigeni na mimi ni serikali ya Kenya, unipatie dola 10, uniambie Kenya shika dola 10 ambayo utaturudishia after miaka 5 ama 10. Ni kumaanisha ukinipatia deni kama hiyo dola iko 110, ikifika ni wakati wa kulipa na labda hiyo dola imefika 130, nitahitaji shilingi 130 kulipa hiyo deni. Kwa hivyo nitahitaji pesa mingi zaidi kulipa, na ukumbuke bado sijaongeza interest ama ile ushuru. Kwa hivyo ni kumaanisha pia bei ya shilingi inapodorora, pia inafanya serikali deni la serikali linaongezeka ukiangalia na shilingi.